Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili alichofanya katika maisha yangu wiki hii. Ilikuwa siku ya Alhamisi, wakati naenda kazini, nikawa nimepita hapo asubuhi. Nikakutana na watumishi wa Mungu wakiwa wamefika na bodaboda. Kevi akawa anahangaika kutafuta change ya 10,000. Sasa mimi lengo langu lilikuwa ni kusalimia tu na kuondoka. Lakini sauti ikaniambia nimsaidie Kevi. Kwa hiyo nikamuuliza, "Unataka change ya shilingi ngapi?" Akaniambia, "Natakiwa nilipe 4,000." Moyo kaniingia kama mzito, lakini sauti kaniambia toa. Nikawa nimechukua ile hela, nikampatia Kevi akawalipia. Wakati niko njiani, sauti ya manunguniko ikawa inanijia. Kwa nini nimetoa ile hela? Lakini sauti nyingine ikaniambia, "Relax." Nilipofika ofisini, kulikuwa na kazi ambayo imeshindikana kwa muda wa miezi 2. Hiyo kazi ilikuwa sio ya kwangu, ilikuwa ni ya mwenzangu. Na ile kazi kwa ukifanikiwa unapata hela. Kwa hiyo siku hiyo kazi akaifanya vizuri. Nilikuwa ofisini kwangu, akaja akaniambia, "Hii kazi imekamilika, nimepata 800,000, hii hapa 400,000 chukua." Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Ametoa 1000 ngapi? Anasema aliondoka, amerudi ametoa 4,000. 4,000 anafika ofisini anapata shilingi ngapi? 400,000. Shuhuda yangu wa pili, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la kinabii la mwaka huu mgeuko. Nimemwona Mungu ameanza kufanya katika maisha yangu hapo kazini. Ilikuwa wiki 2 zilizopita, tulikuwa tunaitwa vikao vya dharura na mabosi. Hicho kikao ni kutusema sisi wafanyakazi, kila mtu anasema utendaji kazi wake. Tukikaa mezani, kila mtu anasemwa, lakini kikao kiisha mimi tusijasemwa, tunaondoka. Kikao cha kwanza, cha pili, mimi sisemwi. Sasa nikawa najiuliza kwa nini mimi sisemwi, labda wanatafuta makosa yangu makubwa zaidi. Kikao cha mwisho tulivokaa, kila mtu anajua mimi ndio nitakuwa wa kwanza kusemwa. Lakini wakarudia wale wamesema wote, mimi sijasemwa. Mwishoni kabisa bosi ambaye ni managing director akasema, kwa sababu ya utendaji kazi wa poor performance ya watu wote, tunamchagua mtu mmoja ambaye atasimamia idara zote, na mimi ndio nikachaguliwa. Sasa nilipochaguliwa, ofisini watu tunakaa tu sehemu moja, kama nadhani wafanyakazi wanaelewa. Sasa kama sebule tu, kila mtu meza yake. Nilipochaguliwa nikashangaa tu, mdada wa kazi, mfanyakazi wa pale ofisini ambaye ni maalum kwa ajili ya usafi, anaambiwa nenda kasafishe chumba fulani. Hatujui cha nani, lakini nikaambiwa hamisha vitu vyako vyote kutoka hapo sebuleni, chumba chako kile pale. Napenda sana kumshukuru Mungu. Mungu anapofanya mgeuko, hata uelewe imekuaje, lakini ni Mungu amefanya. Ni kwamba nasimamia department zote ambazo sizielewi, kwa hiyo ripoti zote wananipa mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiki alichofanya. Sio kitu cha kawaida. Lakini napenda kuwashauri wafanyakazi wenzangu ambao mlioko hapa, popote unapokuwa mahali pako pa kazi, hakikisha wafanyakazi wenzao wakikuona wanamuona Mungu. Na pia unapokuwa kazini uwe mtu sahihi. Utumishi sio tu kanisani, lakini hata mahali pa kazini mtumikie Mungu.